baada kutoka kwenye nguzo. Baada kutoka kwenye nguzo sijimtia kwanza. Eh, alafu some link tu ni kanisa la Kitonyama wamefanya jumuiya ya Sinza. Ngoja hizi tufanye. Okay, sawa. Tutakuwa nakuelekeza. Twende moja kimoja baki na ujanza basi na opening. Lakini pia wakumbusha watu page yetu kwenye Facebook. Kwenye Facebook haiti vibaya sana. Katundu wako poa? Nimezima ukimya. Nyimbo nzuri sana hii. Nyimbo nzuri, yeah. Nyimbo nzuri. Hata script yake itapendeza. Nyimbo nzuri. Nani anaandika? Anaandika mimi. Hapo je? Saa 10 dakika. Twende kazi. Twende kazi. Ai, twende kazi. Yeah. Baba katika jina Jesus. Namba si namba kutoka kwa nakushikia. Eh? Okay, ndugu yangu. Kuna kitu nimekiona na maana naanza kucheka yale. Ah. Chezea mke. No. Chezea mke. Au muongee kwenye touch. Sasa nilikuwa naomba wakati nafanya kwa nipige picha. Leta nafanya hapo. Wamekupiga ngapi? Oi. Eh. Okay. Ina yani una relax, si una shida. Bali, menyu. Afu mondo ni ule wa camera. Quando mi ha fatto un po' di tempo? Ciao! Ciao! Ah, ok. Quando mi ha fatto un po' di tempo? Ok. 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 Wa mwezi unaofuata wa Februari, kama kawaida mwezi Januari tunasema unaitwa amshamsha. Mwezi unaofuata unaitwa amplifier amshamsha. Sisi tunazoea kwa amshamsha 2014, 2013 tulikuwa tunasema tutapita katikati yao. Mwaka 2014 tumeshapita, sasa tunaamshamsha kila kona. Kuanzia sasa uko nami mtu aliyenyimwa urefu akapewa mdomo wa kuongea. Sam Sasali nikiwa na Uncle Jim James Tem kukuletea taarifa hapa mjini katika vituo vya Dar es Salaam na katika majiji yote katika nchi ya Tanzania. Baada ya dakika chache unapanda kutazama nguzo ya kinabii ambayo ni neno la kwanza la mwaka 2014 ambalo linakusababisha wewe uweze kuamka, kuamka na kudumu na kufufuka katikati ya wafu ili uweze kwenda sana. Niko hapa kijana wako kupata taarifa hizi na kukujuza taarifa mbalimbali zinazofanana na hizi. Jiunga katika page yetu ya Facebook. Unakwenda kwenye Facebook page pale, una open wetu Chomoza ya Clouds TV. Unagonga tap, una like, alafu unashangaa vipindi vyote ambavyo vilipita. Pia vipo story behind the scene. Zipo tena za safari ni kali kuliko. Ya kinabii ya kwanza 2014. Cut. Good. Utambulisho. Thank you. Wa nani? Top 5. Kwa hiyo tunaifanya kabisa top 5. Wow. Yes, tunaifanya kabisa, tunaifanya. Embu kunja nne. Itawezekana? Embu kunja. Bao. Nataka nianze kwenye viatu hapo. Kucha za miguu nakataga wewe mwenyewe. Ah, nitataka hata kiatu sifunge. Kunja hapo tutashuti ndio kuna utambulisho. Alafu tutakwenda ile ushika nafasi ya 5. Si unazikumbuka zote? Ah, sikumbuki kwanza. Usinziae. Maana ile yenyewe pia ni amsha amsha. Biblia inakupa amsha amsha. Amka wewe usinziae. Haijalishi nini kimelala kwenye maisha yako. Haijalishi nini ambacho unakitazama kwako unaona kimelala. Inawezekana ulichokuwa nacho unaona kama kimelala. Kwa kufanikiwa kile unachotaka kufanya kwenye maisha yako. Nataka nikuambie hivi. Wewe uliyelala kwenye maisha, kama ni ndoto imelala, kama ni uhusiano umelala, kama ni uchumi umelala, kama ni chochote kimelala kwenye maisha yako. Biblia inasema katika Efeso 5 sura ya 14, amka wewe usinziae. This is the time to get up. Wewe usinziae. Fufuka wewe ulikuwa katika wafu. Alafu jambo la tatu la kumalizia, Kristo atakuangazia. Hakuna kinachoweza kukuangazia katika maisha isipokuwa Kristo. 2014, amsha amsha na kuendelea ndani ya Chomoza. Biblia tunaanza na kusema nayo.
kipindi tayari mzee. Ah, pita. Leta stendi. Unafanya interview? Asante tu bwana Jerry safari yako. Kwanza dai bwana tumekuwa tukizungumza kwenye page lakini pia tumekuwa tukionana kupitia huko kwenye mitandao. Habari ya Marekani? Ah, uko kwema bwana, sasa hivi baridi tu sasa hivi. Ah, ndo amekimbia baridi. Eh, kidogo tunachukua likizo bwana. Dai sasa baridi mbaya sana ni msimu huu yani. Kingdom Media inaendelea. Ah, tunamshukuru Mungu inaendelea vizuri tokea tulipoanzisha mpaka sasa hivi. Ah, tunashukuru kwamba mipango yote ambayo tunaipanga plans hizo nazo na hata future yetu tukiangalia mbele kwa kweli jambo la kushukuru Mungu kwamba inaendelea vizuri sana na watu wanazidi kuipokea vizuri na hilo jambo ambalo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu yote tunayofanya ni kwa ajili ya utukufu wake. Mwimbaji wa muziki wa Injili Felix alipokuja Tanzania baada ya kutoka Marekani akaja hapa alinikabidhi DVD. DVD hii akaniambia kwamba wewe ndio ulifanya. Nikiangalia nyimbo ambazo unazifanya zina tofauti sana na nyimbo za hapa nyumbani. Kuna kitu gani ambacho unakitumia cha tofauti katika kutengeneza nyimbo?